So nyinyi kama nyinyi mnaimba ili impact the society, mnaimba ili nyinyi wenyewe hii wimbo iwainue, actually individually, why are you doing the gospel music? Oh, tunafanya hivyo ndo as in Yesu anafurahia wasi wale wamepotea wakikama wakikama kwake, rather than wale watu waboa wanatoka huku wanaenda nje, as in tunatumia di reggae because reggae inasikika sana na mayuti na maboy huko hivyo nje, so itakuwa easier kuwafish au tumesikia di zini mafisha kwanza tuwalete huku hivi wa crossover. So ile kitu tunafanya sisi si hata ni kujiforce, it's just like a calling, it's a transformation. Ingoma zetu zina ni za kuchange watu, unaona? Warudie God. So we are not after money, we are after God. We are after glorifying God. Amen, amen.